Amref Health Africa and UNFPA have had a partnership that is now approximately 4 years. We started in 2015, and it has been a very exciting partnership, focusing on primarily human resources for health and service delivery within the context of reproductive health. UNFPA is the United Nations Population Fund. It's a United Nations agency with the responsibility of facilitating the promotion and the guaranteeing of the sexual and reproductive health and rights of all persons, essentially, particularly in developing countries, and we provide assistance to governments in those countries to guarantee the same. Fistula is a condition which makes the client to be they leak urine throughout without their ability to control. So it is quite a condition that makes the client have stigma. They cannot go for the functions or the ceremonies that go on in the community. Mimi nilijifungua huyo mtoto nikajifungua salama. Kisha nilipokaa kidogo nikashikwa na ugonjwa. Sikupata kujifungua mtoto mwingine. Nilipatwa na ugonjwa wa fistula. Ukanisumbua muda mrefu sana. Sasa ulikuwa hujulikani ni shida gani. Nilikuwa nimeambiwa labda nimerogwa na nikaona kama nikurogwa. Nikatembea mpaka kwa waganga, nikaombewa lakini sikufaulu mpaka nikapata hiyo shirika ya Amref wakaweza kunisaidia. Kuna hao watu wa CHV ndio nilisikia wakienda wakitangaza. Mimi nahimiza wazee kama hawa ambao wako na mabibi ambao ni wagonjwa na wako na shida kama ile nilikuwa niko nayo, wavumiliane na wao kisha na ndio wapeleke hospitali juu hiyo ugonjwa iko na tiba. Kile ningetaka kuhimiza wazee wenzangu walioko na shida kama hii ya bibi yangu ya fistula, iko tiba na zinatibika. Ukienda hospitali utapata dawa, utatibika na utapona. Amref Health Africa appreciates the partnership that we have had for several years now. It's a partnership that has seen several hundred women's lives transformed. It's a partnership that has seen several hundred midwives given the skills, the capacities to ensure that all women or girls are getting high quality services. So for me is to thank UNFPA, and we are looking forward to an exciting future taking this country forward. For us, from this point going forward, what we need to do with Amref, aside from generating the knowledge, strengthening the systems, it's scale. So we can affect large numbers of people in as short a period as possible to ensure that every pregnancy is wanted, every pregnancy period is safe and the woman and the baby remains healthy, every childbirth is safe, and the potential of every young person is fulfilled.